Habari za mda huu. Kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John. Nafundisha katika kampuni ya Edukea somo la Uraia na Maadili, mada ya kujenga uhusiano na nchi nyingine, darasa la 7. Leo tazungumzia kwa kiasi kikubwa kuhusiana na kujenga uhusiano na nchi nyingine. Tuanze kwanza kuangalia mahusiano ya kidiplomasia Tanzania na nchi zingine. Mahusiano ya kidiplomasia ya Tanzania na nchi nyingine husaidia kupatikana kwa maslahi ya kijamii, kiuchumi na kiutamaduni. Tunaambiwa kwamba mahusiano ya kidiplomasia ya Tanzania na nchi nyingine husaidia kupatikana kwa maslahi ya kiuchumi, kiutamaduni na kijamii. Uhusiano huu hudumishwa na kuimarishwa kupitia washirika wa kitaifa katika nchi zingine. Uhusiano huu wa kidiplomasia hudumishwa kwa kupitia washiriki, kupitia wawakilishi wa taifa katika nchi zingine. Tunavyoambia, huu uhusiano wa kidiplomasia huweza kudumishwa kutokana na washiriki au wawakilishi wa taifa katika nchi zingine. Uwakilishi hujumuisha kufungua balozi. Katika uwakilishi hujumuisha kufungua balozi, kuteua ubalozi na maafisa wanaofanya kazi katika ubalozi Sasa tutaangalia kipengele kimoja baada ya kingine. Tutaangalia maana ubalozi, tutaangalia ofisi ya ubalozi na maafisa wa ubalozi. Sasa tuanze na maana ya ubalozi. Tuangalie maana ya ubalozi. Ubalozi ni ofisi ya uwakilishi wa nchi moja katika nchi nyingine. Tunaambiwa kwamba ubalozi ni ofisi ya uwakilishi wa nchi moja katika nchi nyingine. Mfano, Tanzania ina mabalozi wake katika nchi ya Kenya. Kwa wale mabalozi wanatumwa kuiwakilisha Tanzania katika nchi ya Kenya. Na vile vile Kenya wana mabalozi katika nchi ya Tanzania. Kwa wale wawakilishi wanasaidia kuiwakilisha Kenya katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa maana ya ubalozi. Sasa ilikuwa ni maana ya balozi. Sasa tuangalie, je, balozi ni nani? Au tuone maana ya balozi. Balozi ni mwanadiplomasia ambaye ameteuliwa na rais na kupelekwa nchi nyingine kama mwakilishi wa kudumu au muda fulani. Tuambie, balozi mwanadiplomasia ambaye ameteuliwa na rais kwenye kuwakilisha nchi katika nchi nyingine kwa kudumu au kwa kipindi cha muda fulani. Kwa hiyo tunaona balozi anaweza kuwa mtu yote ambaye yule anateuliwa na rais kwa ajili ya kuwakilisha nchi katika nchi nyingine. Mfano, Tanzania ina mabalozi wake wengi katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo mabalozi ambao wamewakilisha na wamechaguliwa na rais, hao ni kwa ajili ya kuiwakilisha nchi katika nchi nyingine. Sasa baada ya kuona ubalozi na maana ya ubalozi, sasa tuangalie kazi za ubalozi. Je, ubalozi una kazi gani? Au ubalozi unatumikaje? Kwa hiyo tunachoangalia sasa ni kazi za ubalozi. Kazi ya kwanza, kuwakilisha, kuimarisha uhusiano na ushirikiano. Inatumika kuwakilisha na kuimarisha uhusiano na ushirikiano. Hawa mabalozi ambao wako nchi zingine, kwa mfano mabalozi wa Tanzania ambao wapo Kenya, hao wanasaidia kuweza kuwakilisha au kuimarisha na kudumisha uhusiano. Huu uhusiano ambao utasaidia nchi na nchi kuweza kusaidiana, nchi na nchi kuweza kushirikiana katika mambo mengi. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba ubalozi unaweza kusaidia katika kuwakilisha, kuimarisha uhusiano na ushirikiano. Ushirikiano baina ya nchi moja na nchi nyingine. Kwa hiyo ushirikiano unaimarishwa au unatolewa kazi kutokana na ubalozi. Ofisi ya ubalozi ndio na majukumu ya kuweza kuimarisha, kuwakilisha uhusiano na ushirikiano. Kulinda, kutetea na kuwakilisha maslahi ya nchi katika nchi nyingine. Vile vile ubalozi una kazi ya kulinda, kutetea na kuwakilisha maslahi ya nchi katika nchi nyingine. Yaani hapa tunazungumzia kiujuma maslahi ya nchi moja katika nchi nyingine. Haya maslahi yanaweza kutetewa au kulindwa na ubalozi kutoka nchi, ubalozi wa nchi husika.
Mfano kama Tanzania wanafanya biashara na nchi ya Kenya. Kwa hiyo wale mabalozi ambao wa Tanzania wapo Kenya, wao wanasaidia kuimarisha au kukulinda maslahi ya Tanzania katika hiyo biashara. Kwa hiyo tunagundua kwamba ubalozi una kazi ya kutetea, kulinda na kuwakilisha maslahi ya nchi katika nchi nyingine. Kazi nyingine, huandaa na kutoa visa. Tuambie, huandaa na kutoa visa, hati ya kusafiri na nyaraka zingine kwa wananchi wa nchi ambayo aliyopo balozi kwenda nchi anakokaa, anakotoka balozi. Mfano Mtanzania, mfano Tanzania ina ubalozi na nchi ya Zambia. Kwa hiyo kinachofanyika, huyu balozi wa Tanzania katika nchi ya Zambia, yeye ana uwezo wa kumwandalia visa au kuandaa visa, kuandaa hati ya kusafiria ya huyu Mtanzania ambaye anatoka Zambia anaenda Tanzania, huyu anatoka Tanzania anaenda Zambia. Kwa hiyo yote inatokana na ofisi ya ubalozi ambapo inatekeleza kazi yake au majukumu yake. Na vile vile hizi kazi za ubalozi zinafanyika kulingana na mazingira. Kwa hiyo kazi ya ubalozi ni kubwa sana katika kuweza kutetea au kulinda maslahi ya nchi husika katika nchi ambayo wameweka ubalozi huo. Sasa tuangalie, hii ni mifano baadhi ya nchi ambazo Tanzania imefungua ubalozi. Tuangalie baadhi ya nchi ambazo Tanzania imefungua ubalozi. Baadhi ya nchi ambazo Tanzania imefungua ofisi za ubalozi. Ya kwanza kuna Afrika Mashariki. Hii Afrika Mashariki imejumuisha Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Ukienda katika hizo nchi, Tanzania ina ubalozi wake. Pili, kusini mwa Afrika. Kusini mwa Afrika kuna nchi Zambia, Zimbabwe, Malawi, Botswana, Afrika Kusini na Namibia. Na katika hiyo eneo nako Tanzania ina ubalozi wake. Bara la Ulaya, kuna Uingereza, Ufaransa, Sweden na Ujerumani. Katika bara la Ulaya kuna Uingereza, Ufaransa, Sweden na Ujerumani. Bara la Asia, kuna Israel, Saudi Arabia, China na Korea Kusini. Bara la Asia kuna Israel, Saudi Arabia, China na Korea Kusini. Bara la Amerika Kaskazini kuna Marekani na Kanada. Kuna Marekani na Kanada. Majukumu ya ubalozi wa Tanzania katika nchi za nje. Majukumu ya ubalozi wa Tanzania katika nchi za nje. Tuangalie sasa majukumu ya ubalozi wa Tanzania nchi za nje. Majukumu ya ofisi ya ubalozi. Kwanza tutaangalia majukumu ya ofisi ya ubalozi. Kwanza majukumu ya kisiasa. Hapa majukumu ya kisiasa, hawa mabalozi, hii ofisi ya ubalozi inasimamia masuala yote ya kisiasa ambayo Tanzania inahusiana na nchi za nje au Tanzania ina ubalozi wake. Kwa hiyo Tanzania itasimamia masuala yote ya kisiasa ambayo Tanzania ina ubalozi wake katika hizo nchi husika. Mfano katika masuala ya kupiga kura au masuala ya kuchagua viongozi. Kwa hiyo Tanzania inakuwa inaweza kutoa hata ushauri wa kimaoni katika ile nchi. Kwa hiyo Tanzania ina majukumu ya kisiasa katika ubalozi. Ya pili, majukumu ya kiuchumi. Hapa katika majukumu ya kiuchumi inasimamia masuala yote ya kibiashara au masuala yote ambayo yanasaidia kuinua uchumi. Na mambo ambayo yanasaidia kuinua uchumi ni mojawapo nayo ni masuala ya kibiashara, masuala ya kilimo, uvuvi, utalii na masuala mengine. Kwa hiyo baadhi ya majukumu ya ofisi ya balozi ni kusimamia majukumu ya kiuchumi. Majukumu haya ambayo husaidia nchi kukua katika kiuchumi. Tatu, majukumu ya kijamii. Vile vile ofisi ya ubalozi ina haki ya kusimamia majukumu yote ya kijamii katika nchi ambazo zinawakilisha ubalozi huo. Unaposimamia majukumu ya kibalozi katika nchi husika, hii huweza kusaidia kujua wananchi wako au wanajamii wako wanaishi katika ile nchi ambayo upo balozi. Mfano hivi karibuni ilivyotokea vita ya Ukraine, pale kuna mabalozi ambao wapo kule. Kwa hiyo mabalozi wamehusika katika kuwaweza kuwasafirisha wananchi wa Tanzania katika ile nchi, kuwarudisha Tanzania kutokana na ile vita. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba majukumu mojawapo ya ofisi ya ubalozi ni kusimamia majukumu ya kijamii. Majukumu yanayohusiana na uwakilishi. Vile vile ofisi ya ubalozi
inasimamia majukumu yanayohusiana na uwakilishi, kwamba mambo yote yanayohusiana na katika ofisi ya ubalozi katika kuwakilisha nchi katika nchi nyingine inakuwa inasimamia ofisi ya ubalozi, inahakikisha kuhusiana na hizi habari za nchi moja kuhusiana nchi moja kuungana kuhusiana na nchi nyingine, inahakikisha inasimamia vyema ili kuweza kukuza mahusiano hayo baina ya nchi moja na nchi nyingine. Kwa hiyo ofisi ya ubalozi ina majukumu ya kuhusiana ya majukumu yanayohusiana na uwakilishi. Uwakilishi wenyewe ndio huo ambao kusimamia majukumu yote katika ofisi ya ubalozi ya uwakilishi. Jukumu la kuimarisha uhusiano katika nyanja ya elimu. Vile vile ofisi ya ubalozi ina jukumu la kusimamia kuimarisha uhusiano katika nyanja ya elimu. Ndio tunaona mfano wanafunzi wa Tanzania wanapata fursa mbalimbali za kwenda kusoma nje ya nchi. Kutokana na hizi fursa zinatokana na kutoka ofisi ya ubalozi, ndipo Watanzania wanapata fursa za kwenda kusoma nchi za nje. Kwa jina lingine wanaita scholarship. Kwa haya yalikuwa majukumu ya ofisi ya ubalozi. Sasa tuangalie majukumu ya balozi. Haya yalikuwa ni majukumu ya ofisi ya ubalozi. Sasa inachofuata tuangalie majukumu ya balozi. Balozi ana majukumu gani? Tukiachana majukumu yake, majukumu ya balozi, sasa tuangalie majukumu ya balozi. Kwanza, kukutana na viongozi wa nchi mwenyeji na wawakilishi wengine. Balozi ana jukumu anapoenda kuiwakilisha nchi katika nchi nyingine, ya jukumu lake kubwa ni kuweza kukutana na nchi mwenyeji au kukutana na wale nchi ambao ameenda kuiwakilisha nchi yake na viongozi wengine. Hii inamsaidia pale yeye kuweza kuishi kwa amani na kuweza kutekeleza majukumu yake inavyotakiwa, kwani atakuwa anajua sehemu gani akipata matatizo ndio kumsaidia au sehemu gani za kupeleka taarifa kuhusiana na ile nchi katika alivyoenda kuwakilisha. Jukumu la pili, kufanya majadiliano kuhusu makubaliano na mikataba. Balozi ana jukumu la kufanya majadiliano kuhusu makubaliano na mikataba. Yeye ndiyo anafanya majadiliano mbalimbali kuhusu mikataba ambayo nchi inaingia na nchi nyingine. Kwa hiyo haya ni majukumu jawabu ambayo yanafanywa na balozi. Tatu, kusimamia hali ya uhusiano wa kimataifa wa ulimwenguni. Balozi ana haki ya kusimamia hali ya uhusiano wa kimataifa ulimwenguni. Yeye anasimamia namna gani uhusiano au mahusiano ya kitaifa yanakwendaje. Kwa hiyo ndio anakuwa mtengenezaji mkuu kuweza kusimamia uhusiano wote ya kitaifa ambayo yanaenda. Mfano, Tanzania ina uhusiano na Jumuiya ya Madola, Tanzania ina uhusiano na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo hii zote ni kazi za balozi kuweza kusimamia hayo majukumu yanavyokwenda. Ya nne, kufuatilia miradi na misaada kutoka nchi mwenyeji. Balozi anapoenda kuwakilisha ile nchi, ikisikia nchi ile imetoa misaada au imetoa miradi mbalimbali kwenda kwenye nchi husika, hii ana jukumu la kuweza kusimamia hiyo miradi na misaada hiyo mbalimbali ili kuweza kuhakikisha kama inafika ilivyo inavyopaswa, inavyotakiwa. Kwa hiyo balozi ana kazi kubwa ya kuweza kufuatilia miradi na misaada kutoka nchi mwenyeji. Umuhimu wa kufungua balozi za Tanzania katika nchi za nje. Sasa kinachofuata tuangalie umuhimu wa kufungua balozi za Tanzania katika nchi za nje. Namba moja, fursa za ajira. Hii inasaidia kwa kiasi kubwa kuweza kuongeza fursa za ajira. Mfano, wale mabalozi ambao wamechaguliwa kwenda kuwakilisha nchi katika nchi za nje, ile inakuwa ni ajira. Vile vile kuna viongozi mbalimbali ambao wanatumika katika ile eneo, ile nayo ni ajira. Kwa hiyo kutokana na jambo hili imeweza kusaidia kupatikana kwa ajira. Vile vile kuna wananchi ambao wanaajiriwa katika nchi za nje. Kwa hiyo hiyo wananchi nayo inakuwa ni ajira. Kwa hiyo inakuwa ni fursa kubwa sana katika swala la ajira. Kwa hiyo tunagundua kwamba umuhimu wa kufungua balozi za Tanzania katika nchi za nje inasaidia kuweza kuinua fursa za ajira kwa Tanzania. Kwa kuwa kuna baadhi ya watu wataenda kuajiriwa nchi za nje. Vivutio vya uwekezaji nchi mbalimbali. Mabalozi, ofisi ya ubalozi inapokuwa inafanya kazi yake, inakuwa inashawishi kuhusu kwenye masuala ya kibiashara. Kwa hiyo kama inashawishi kuhusu masuala ya kibiashara, hii inaweza kusaidia wawekezaji kuvutiwa kuja kuwekeza katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo inasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuvutia shughuli za uwekezaji katika nchi ya Tanzania.
Tatu, mikopo na ufadhili wa huduma za kijamii. Vile vile wanasaidia kutupa mikopo mbalimbali ya kuendesha huduma za kijamii. Vile vile wanaweza kutupa ufadhili wa kuendesha huduma za kijamii. Ndio maana hata ukienda hospitalini leo Tanzania utaona utakuta imeandikwa kwa msaada wa watu wa Marekani. Kwa hiyo ni moja ya umuhimu wa kufungua ofisi za ubalozi za Tanzania katika nchi za nje. Kwa hiyo inasaidia kwa kiasi kubwa kuweza kupata mikopo mbalimbali na ufadhili wa huduma za kijamii ambazo zinasaidia katika maendeleo ya nchi. Masoko ya bidhaa na huduma. Vile vile inasaidia kupata masoko ya bidhaa na huduma mbalimbali. Mfano Mtanzania, ubalozi uliopo nchini Marekani inasaidia sisi kwenda kuuza kule malighafi zetu kama chuma. Na vile vile katika hapa pa masoko inasaidia kutafuta masoko mbalimbali ambayo yanawezesha Watanzania kwenda kuweza kufanya kwa biashara na kuinua uchumi wa taifa. Ujuzi wa sayansi na teknolojia. Kutokana na kufungua balozi za Tanzania katika nchi za nje, hii inaweza kusaidia kuamsha hali ya utumiaji wa ujuzi wa sayansi na teknolojia ambayo inasaidia katika maendeleo ya jamii au maendeleo ya nchi kwa ujumla. Hapa tunatoa ndipo tunapopata vyombo vya habari katika ile eneo la sayansi na teknolojia. Kwa hiyo inasaidia kwa kiasi kubwa sana kuweza kuinua maendeleo ya nchi. Fursa zinazotokana na uhusiano wa kibalozi. Hizi ndio fursa zinazotokana na uhusiano wa kibalozi katika nchi ya Tanzania. Kwanza, fursa ya kibiashara inaweza kuwasaidia watu wa Tanzania kuweza kupata nafasi kubwa kuweza kufanya biashara katika nchi za nje. Hata sasa tunaona kuna baadhi ya wanabiashara kutoka nchi za nje wanakuja kufanya biashara Tanzania. Hii yote inatokana na ubalozi. Na vile vile Watanzania wanapoenda kufanya biashara katika nchi za nje ambazo kuna ubalozi, inakuwa ni fursa kubwa na wanaweza kufanya biashara kwa kujiamini na kujitawala, kwa kuwa wanakuwa wamefuata sheria za kuweza kufanya kazi hiyo. Misaada ya kitaaluma. Vile vile wanaweza kutupa misaada ya kitaaluma mbalimbali sana. Mfano katika swala zima la kielimu, nchi mbalimbali zinafadhili Tanzania na zinafadhili Tanzania katika swala la kielimu. Kwa hiyo kutokana na hili jambo uweza kusaidia kukuza masuala ya kitaaluma katika nchi ya Tanzania. Ndio maana utakuta kuna baadhi ya majengo yakijengwa utakuta imeandikwa kwa msaada kutoka nchi fulani. Fursa za masomo. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanapata fursa za kwenda kusoma nchi za nje. Hii yote kutokana na kufungua kule ofisi za ubalozi. Kwa hiyo inasaidia kwa kiasi kubwa sana kuweza kupata fursa mbalimbali za masomo. Msaada wa kifedha. Vile vile tunaweza kupata msaada wa kifedha tunapokuwa na kwao, tunapokwama, tunaweza kupata kwa msaada wa kifedha ambayo inaweza kusaidia maendeleo ya nchi ya Tanzania. Teknolojia na fursa za uwekezaji. Vile vile ubalozi huu unavyowakilisha kule inaweza kusaidia kuweza kupata fursa ya kwenda kuwekeza, fursa kuja kuwekeza katika nchi ya Tanzania. Wanapokuja kuwekeza, hii yote ni kutokana na ubalozi. Kwa hiyo hizo ndizo ni fursa zinazotokana na uhusiano wa kibalozi. Fursa zinazotokana na uhusiano wa kibalozi. Sasa tuangalie kudumisha na kuimarisha uhusiano wa kibalozi kati ya Tanzania na nchi za nje. Kipengele kudumisha na kuimarisha uhusiano wa kibalozi kati ya Tanzania na nchi za nje. Hichi ni kipengele ambacho kinaonyesha namna gani ya kuweza kudumisha uhusiano wa Tanzania na nchi za nje katika ubalozi. Namba moja, dhamira thabiti. Kuwa na dhamira thabiti juu ya kile kitu ambacho wanakidumisha au kile kitu ambacho wana uhusiano. Ukiwa na dhamira thabiti, hii inaweza kusaidia kuweza kudumisha huu uhusiano. Majadiliano, kufanya majadiliano ya mara kwa mara kati ya Tanzania na nchi za nje. Hii pia inaweza kusaidia kudumisha huu uhusiano. Kwa kuwa mnapojadiliana mnaweza kutatua migogoro mbalimbali ambayo inatokea, maana yake kuna itilafu ambazo zinatokea. Kwa hiyo mnapojadiliana mara kwa mara inasaidia kuweza kuondoa hii migogoro au kuweza kufanya uhusiano ukawa mwema au uhusiano ukawa imara zaidi. Kushirikiana katika kutafuta fursa. Mnaposhirikiana katika kutafuta fursa mbalimbali, mfano fursa za elimu au masoko au biashara, hii inasaidia sana kuweza kudumisha uhusiano kati ya wa kibalozi kati ya Tanzania na nchi za nje. Uaminifu. Mnapoweza kuaminiana baina ya nchi moja na nchi nyingine, vile vile inaweza kusaidia kuimarisha na kudumisha uhusiano wa kibalozi kati ya Tanzania na nchi za nje, kwa sababu uaminifu ndio kila kitu. Kwa nchi moja inapomjongea uaminifu nchi nyingine, hii inasaidia sana kuweza kuaminiana.
kutumia njia ya kidiplomasia katika kutotoa mgogoro. Kutumia njia ya kidiplomasia katika kutatua migogoro. Mnapotatua migogoro kwa kutumia njia ya kidiplomasia, hii inasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kudumisha uhusiano, kwa kuwa migogoro itaweza kutatuliwa kwa kuzingatia sheria na kanuni ambazo zimepangwa katika diplomasia. Kwa hiyo tunagundua kwamba migogoro ambayo inatokea katika migogoro inayotokea kibalozi, ili kuweza kutatuliwa vizuri ni lazima itatuliwe kwa njia ya kidiplomasia. Itapotatuliwa kwa njia ya kidiplomasia, itasaidia kuimarisha na kudumisha uhusiano. Nyingine, kuimarisha mawasiliano. Mnapobainisha mawasiliano baina ya nchi moja na nchi nyingine, baina ya balozi moja na balozi wa nchi nyingine, hii inasaidia sana kuweza kudumisha uhusiano wa kibalozi katika Tanzania na nchi za nje. Kwa hiyo hapo ndipo itakuwa mwisho wa topiki yetu ya leo, itakuwa mwisho wa mada yetu ya leo. Baada ya kusoma hivi vipengele, tumejifunza nini? Kwa hiyo tunaweza kufanya jambo ambalo litaweza kutusaidia kupima, je, hii mada tuliyojifunza tumeelewa? Au hichi kipengele tulichosoma leo tumeelewa? Kwa hiyo tutafanya zoezi ili kuweza kupima uelewa wetu kutokana na hii mada yetu ya leo. Andika kweli kwa sentensi, kwa taarifa sahihi, na si kweli kwa taarifa isiyo sahihi. Zoezi letu la leo litatuhitaji sisi tuandike kweli kwa taarifa iliyo sahihi na si kweli kwa taarifa isiyo sahihi. Tanzania ni nchi ambayo haihitaji kuwa na uhusiano wa kidiplomasia na nchi zingine? Swali la kwanza. Tanzania ni nchi ambayo haihitaji kuwa na uhusiano wa kidiplomasia na nchi zingine? Swali la pili. Jukumu kuu la balozi ni kuwakilisha nchi inayopokea? Jukumu kuu la balozi ni kuwakilisha nchi inayotokea. Kukuza utalii na uwekezaji wa kigeni katika nchi ni jukumu la kila Mtanzania? Kukuza utalii na jukumu la uwekezaji ni kila. Kukuza utalii na uwekezaji wa kijamii katika nchi ni jukumu la kila Mtanzania? Kwa haya maswali ukifanya utaweza kupima uelewa kwamba umeelewa nini.